realistiki kwenye mipango yetu. Tulivyofika hapa, tulivyoanza ili bunge, mambo tukasema mpaka sisi wapinzani ni ukweli tukawa tunasema da. Bwana sasa ujamaa aliyekuja tutakuwa na hoja gani? Mnaleta hoja wenyewe. Rais yumo humu. Nyinyi ndio mnatakiwa mje na vitu ambavyo vita reflect uongozi wa awamu ya tano, sisi tukose hoja. Lakini mnaleta hoja wenyewe, tukisema mnashindwa kuhoja, mnashindwa kujibu hoja, mnatusubiri tutoke nje ya geto wakati tunaingia nyumba zetu mtupige piu piu. Hiyo that's wrong. That's very wrong. Baada ya kusema hayo mheshimiwa mwenyekiti, baada ya kusema hayo mwenyekiti na urudia tena. Unaona ni mpango pia. Za kata. Alafu ukiuliza, unauliza wahusika unawaambia kwamba ameanza mambo gani tena ya kushutiana? Wanakuambia usijali wewe umo. Nani umo?